Na mtazamaji, tuendelee kusema na Citizen, ambapo kama umekuwa ukitufuatilia tunajadili kuhusu Kiswahili na teknolojia pamoja na matumizi ya lugha ya Kiswahili humu nchini katika sehemu mbalimbali, kwani kama tujuavyo kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya taifa. Angalau wapo baadhi ya watu ambao kidogo wanaitweza, lakini imeweza kupata nafasi kubwa kwa kuweza kuwekwa katika katiba kwamba iweze kutumiwa sehemu mbalimbali ikiwezekana, ama pia inaweza kutumiwa kule bungeni. Studioni kama nilivyokuarifu, ninaye Timothy Mahea ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko katika maktaba ya kitaifa, Almasi Ndangili ambaye ni mwandishi wa vitabu, na Robert Wanyoike Robi Filosomani, yeye ni msanii wa Akiba Maneno. Tulikuwa tunazungumzia pale kabla ya kwenda mapumzikoni kuhusu mbona ukaamua kuingilia tasnia hii ya Akiba Maneno, ambayo watu wengi hawajaifahamu. Ukajaribu kutueleza. Sasa labda utupe kionjo kuhusu Akiba Maneno. Una lipi ambalo unaweza ukatuambia ambalo umetutayarishia leo? Nina shairi moja linaitwa Filosofia za Karne 21, ambapo nazungumza kuhusu mambo kadha wa kadha ya kijamii, maskini, ujinga na maradhi. Vyote vilivyo duniani kitambo vilikuwa ndoto. Ulianza moshi, kisha ndo baadaye ukaja moto. Na nasi japo litamu huzaliwa juu ya miiba, ila ngono za kiholela uleta maradhi na mimba. Shangai kusikia mchawi ameenda kwa mganga kupata matibabu, meza kwanza matembe kabla hujaenda Loliondo kwa babu. Amini kuondani kwamba vyote duniani huwa na tofauti. Kuna juu, kuna chini, kuna msichana, kuna mvulana. Basi angalia nyuki wanavyounda asali kwa kelele na sifa mzingani, kisha tazame miwa ilivyokimya na kutulia shambani. Siku zote una kiakili, achia macho yako atazame, usione vimelea uvipande mzame. Maana bwana mkorofi uchungu mwingi kwa mjane, na mchanga wenye rutuba huwa na mazao tofauti na wao. Ndoa kuingia doa ni sawa na nguo nyeupe kupata madoa doa, ila kuna siku jogoo alikuwa yai, lakini leo hii anatagisha mayai. Wefukuza umaskini, ujinga na maradhi, kisha karibisha bidii, werevu na afya. Hizi ni filosofia za karne ya 21. Kionjo. Hicho ni kionjo. Atina nasi humea juu ya miba, lakini lina utamu. Lina utamu yani. Halafu ile nyingine, mstari mwingine ule umenivutia hapa, ama naweza kukumbuka. Si ajabu mchawi yani, kwenda kwa mganga ama ushangae kuona mchawi anaenda kwa mganga kupata matibabu. Wewe meza kwanza matembe kabla hujaenda Loliondo kwa babu. Amini kuondani kwamba vyote duniani huwa na tofauti. Kuna juu, kuna chini, kuna msichana, kuna mvulana. Basi angalia nyuki wanavyounda asali kwa kelele na sifa mzingani, kisha utazame miwa ilivyokimya na kutulia shambani. Siku zote basi ona kiakili, wachie tu macho watazame, usione vimelea uvipande mzame. Bana bwana mkorofi ni uchungu mwingi kwa mjane, na mchanga wenye rutuba huwa na mazao tofauti na yao. Ndoa kuingia doa. Alafu kuna swala umezungumza, ngono za ki ngono za kiholela leta maradhi na mimba. Nafikiri sasa tu tukiamua kuchambua ama kulichambua hilo, sio shairi, kuna tofauti hapa. Kuna tofauti. Tutazungumzia tofauti ya mashairi na Akiba Maneno. Kweli. Tueleze tofauti ya Akiba Maneno na, maanake tumeona hawa wagani wetu hapa wakigani shairi. Na sasa wewe umekuja na hii usanii wa Akiba Maneno. Kikweli kuna mtafaruku kidogo, especially yani kwa kizingatia upande wa wanaofanya spoken word. Wanasema mimi nafanya spoken word poetry, lakini ukija kwenye Kiswahili Akiba Maneno hatuwezi tukasema ni mashairi. Sababu gani? Kwanza sisi kwenye Akiba Maneno hatufuati kanuni za kishairi. Za kishairi. Kanuni, masharti hatufuati. Kwa hiyo sisi tunafanya tu Akiba vina, Maneno. Kuwe na vina, kuwe na mizani, mishororo. Ninyi hamna hiyo. Sisi hatuna hiyo, sisi tuko huru. Unaona? Tofauti sana na mashairi ya Arudhi.
sisi tuna tuko huru, lakini cha msingi kwamba akiba maneno spoken word kupatia uhuru mwingi sana wa kuweza kuzungumzia mambo mengi sana bila kubanwa na zile kanuni. Unazungumzia mambo bila, yani bila kuogopa kuhofia oh, watu watasema nini, watu watasema nini, ama lazima ufuate sheria za ushairi ambazo. Ndio maana nikachagua akiba maneno, sababu nitakuwa huru, sababu mimi ni mzungumzaji sana, napenda kumulika mambo ya jamii. Kwa hiyo nikienda kwenye ushairi itanikaba kidogo. Kwa hiyo kwenye spoken word na masharti ya ushairi na vitu kama hivyo. Labda tutarudi tena tuchambue kiba maneno yako hii ya kichwa chake kilikuwa kinasemaje? Filosofia za karne, filosofia za karne ya 21. Lakini tukija kwa Almasi, kwa nini mliamua kauli mbiu ya mwaka huu kuwa Kiswahili na teknolojia? Kiukweli sana ni kwamba kila mwaka na kila tukiwa na tukio tuna kauli tofauti tofauti. Na sasa hivi tukachagua Kiswahili na teknolojia kwa sababu mbili. Mwanzo, Kiswahili ni mfumo wa mawasiliano. Kiswahili ni watu, na hasa wa Kenya. Kwa sababu wananchi wengi katika Kenya wanaelewa Kiswahili zaidi ya Kiingereza na zaidi ya lugha yote nyingine. Kwa hivyo unapata Kiswahili kinacheza nafasi kubwa sana katika jamii yetu. Pili, teknolojia imekuwa ni kama na sik ni kama, lakini kiukweli teknolojia inaendesha dunia sasa hivi. Ukiwa na chochote kile, kwa mfano biashara, tumeona biashara zingine zikifa, biashara kubwa zingine zikiibuka na kuchipuka haraka sana, na ni kwa sababu ya teknolojia. Labda wameheshimu teknolojia na wakaizamia kwa mapema, au wameipuuza. Kwa hivyo tunataka sana kuhamasisha watu watumie Kiswahili na watumie teknolojia, kwa sababu vyote vikioana vitakuwa bora zaidi, na kila mmoja katika Kenya atakuwa katika nafasi bora ya kujiendeleza. Na ndio mada ambayo itazungumziwa siku ya tamasha. Kweli kabisa. Ambayo ni Jumaa na Jumamosi. Jumamosi tarehe 16. Tarehe 16. Itakuwa wapi labda? Ningependa kueleza itakuwepo pale katika maktaba kuu ya kitaifa Buruburu. Tuko upande wa phase 2. Tutaanza hapo saa 2:30 hadi saa 10:30. Na tutakuwa na wageni mashuhuri ambao watazungumzia. Tutarajie nini Timothy hapo siku hiyo ya Jumamosi? Najua mimi ni mmoja wapo wa wale ambao mmenialika. Mgeni rasmi. Mimi si mgeni rasmi. Sawi ya juu. Mimi si mgeni rasmi, lakini mmenialika kwamba nihudhurie tamasha hilo ambalo nafikiri natoa hadi yangu kwamba nitahudhuria kama nilivyohudhuria mwaka jana pia. Tashukuru. Lakini sio mgeni wa heshima, nitakuja tu kuhudhuria kama wahudhuriaji wengine. Kweli. Na labda kupata fursa kidogo ya kuzungumza na hadhara itakayokuwa pale. Kweli. Sasa tutarajie nini Timothy siku hiyo? Tumeona hapa vionjo kutoka kwa Robi Filosomani. Kuhusu akiba maneno tumeona mashairi hapa. Mbali na hivyo, na mbali na wazungumzaji ambao wageni waheshimiwa, tuko na wanashairi tofauti. Tutakuwa na watu ambao watakuwa na michezo ya kuigiza. Na wamejitayarisha kulingana na mada ambayo tuko nayo. Na pia tuko na wengine ambao watakuwa na presentations tofauti ambazo tutatumia kuhakikisha ya kwamba lengo letu limeafikiwa kuhusu Kiswahili. Na pia mwenzangu pia hapa labda kwa ruhusa yako ni sisitize kile ambacho tunatarajia. Tunatarajia burudani na elimu. Kwa hivyo tuna wasanii ambao watatumbuiza hadhira. Na vile vile tuna wageni waalikwa ambao watazungumzia mada mbalimbali. Kwa mfano akina Michael Rasugu kutoka Microsoft, ambao ni wataalamu kiukweli kutoka makampuni ya teknolojia. Tuna wahadhiri, tuna watu wengi tu ambao watazungumzia mada mbalimbali na mada husika ambazo ukitoka pale siku ya Jumamosi
kiukweli unafaa kwenda kufanya kitu chako na tutakusaidia, tutakuwa pamoja kwa sababu tamasha si ya siku moja. Na pia kwa kuongezea, itakuwa nafasi nzuri kwa wale ambao watakao hudhuria kuwa na nafasi ya kuzungumza na wale watu ambao wanawaenzi kwa kuwa na utaalamu katika hiyo lugha ya Kiswahili, na itakuwa nafasi nzuri yao pia kukuza Kiswahili chao. Ndio. Na asante sana Timothy Mahea ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko katika maktaba ya kitaifa, pamoja na Almas Ndangili ambaye ni mwandishi wa vitabu, pamoja na pia yeye ni ni afisa uhusiano kutoka maktaba ya kitaifa, na Robert Wanyoike ama Robert Filosomani ambaye ni msanii wa Kiba Maneno, kwa kuweza kufanikisha mada yetu ya leo. Sasa mtazamaji, Filosomani alitufurahisha hapa, nataka utupe tena hiyo Kiba Maneno kama wakati ule, wakati tunamaliza, kama una jingine, kuna jingine ama kita. Kama una jingine ama kama ni lile lile unaweza karudia tena wakati taifa la kondo tunamaliza. Taifa la kondo. Yoyote utakayokuwa rahisi kwako kutupatia. Kuna mdudu fulani wa Kikuyu wanamuita ndingoingo. Waswahili wanamuita mbawakau. Wazungu wanamuita beetle, ambao sukuma kinyesi cha ng'ombe baada ya kugeuza gurudumu. Hii inahakikisha kwamba akiba chakula chake inadumu. Ili kuepuka tamaa, usikoko magumu ya nyuma, maana mbele kuna mdomo asija kasahau kesho. Tena wanaambatana sawa na Masai na leso, au kama mfungwa na mateso. Kwa hivyo hakuna anayejua siri zako zaidi ya sabuni unayoogea. Usijione safi, sema tu sabuni hana mdomo wa kuongea. Na siku zote unaweza kutumia kivuli cha mti kupumzika, lakini kulala unasahau miti ukatika, na ukishika usukani unaweza kusahau maisha yetu. Lakini kusahau maisha yako ni tani utani. Hii ni sawa na sanduku la posta. Kaburi ni hifadhi ya watu wenye viburi na walio upole, na waliozoea unyama wakawa wanyama unyamani, wakashindwa kuelewa matendo ya leo na waliofaa kufanywa zamani. Mbiu ya mgambo. Imeishia hapo. Huyu ulisema nani? Sabuni. Sabuni haizungumzi, lakini ndio inajua siri ya mwili wako. Kama vile wanavyosema kwamba usiseme mambo ya ile ya taulo, ule msema watu wanasemaje? Usiulize binadamu safi mbona taulo kachafuka? Mbona taulo limechafuka, na wewe ujiona umeoga msafi. Kweli. Lakini mbona taulo limechafuka? Kwa hiyo anayejua siri yako mtazamaji, wakati unakwenda kuoga ni sabuni, kwa sababu unaipitisha sehemu mbalimbali, utaipitisha kuanzia kichwani, uteremke kwenye makwapa, uteremke sehemu nyingine, unajipaka sabuni. Kwa hiyo hii sabuni ndio inajua siri yako bana. Ukiwa wewe umekaa hapa na masuti suti yako haya umevaa, sijui nini, hata umejificha siri, wasema muulize sabuni. Naam, mwalimu Sheikh. Nani? Khalifa Athman. Mwalimu Khalifa, ulikuwa na shairi? Na usemi wa choe ama usemi ama kitu kama hicho, tuambie kidogo kwa ufupi wakati tunamaliza kabisa. Naam, shukran. Majina ni Athman Juma Khalif, mwalimu wa shule ya Al-Hikma pale Donholm, na kusomea riwaya fupi ya Chozi la Heri. Mwandishi ni Asumta K. Matei. Isikilize. Vijana wenzetu, ni kipindi kingine cha utandawazi au utanda na ardhi kama wasemavyo wataalamu. Tusikilize mitazamo ya wale wanaoabudu mitazamo ya kijadi. Vijana wenzetu, ni vyema kumpigia kura kiongozi anayejali mstakabali wa maisha yenu, kiongozi atakayesaidia katika kupambana na tatizo sugu la uhaba wa nafasi za kazi. Tunasombwa kama taka kwenda kuwafanyia kampeni. Tunawanasihi hakina mama kuwapigia kura viongozi ambao hata hutirikwa na machozi wanapoona jinsi ngozi zetu zilivyopauko kwa makunyanzi ya ulitima. Kumbe machozi yenyewe ni machozi ya mamba. Uhitaji wetu unatusukuma kununuliwa kwa vihela vichache vya kushikilia uhai. Tunawapigia kura. Wakati mwingine tunashiriki katika njama zao chafu za kifisadi. Tunawasaidia vikongwe wasiojua kusoma na kuandika katika kumchagua kiongozi afae. Mama, unamtaka kiboko au unamtaka papa? Tunamuuliza ajuza mmoja kijijini. Mimi simtaki kiboko, namtaka papa.
Kiboko hata chumvi hatoi. Papa amepita hapa mara moja mara mbili na kutugawia kila mmoja vibaba viwili, viwili vya unga na shilingi 100. Ajuza huyo hana tujibu. Basi tia alama ya X katika picha ya kiboko kuonyesha kuwa humtaki kabisa. Tunamsaidia ajuza huyo kutia alama hiyo bila kujua kamchagua huyo huyo kiboko. Sasa miaka 10 hii tungali tunabisha katika milango ya afisi ya wakubwa hawa, si ndugu sasa. Yule mja alitema mate kwa ghafla, tena kwa ghadhabu na kisha kurejelea uzungumzi. Wengi tulikuwa tumeahidiwa makubwa na mengi zaidi wakati wa vuguvugu la kuwania nafasi za kazi nchini. Mara ubalozi wa Emirates unahitaji kijana aliyesomea shahada ya uzamifu katika masuala ya kimataifa kama wewe. Utakuwa kwanza kufikiriwa chama chetu kitakapochukua usukani. Kisha wewe tutakuteua kama education attaché kule Uingereza. Ninashangani vipi mtu aliye na shahada ya uzamifu katika masuala ya elimu na mitaala hajaweza kuwaziwa nafasi kama hizi zinapotokea. Tunaambiwa kwamba nchi haina uwezo wa kuzalisha mali. Tunaahidiwa na hazina jitegemee ambayo inatarajiwa kuwapa vijana mtaji wa kuanzisha biashara. Hazina yenyewe imeandamwa na madonda ndugu ya ufisadi na ukabila. Matumaini yetu ya kujinusuru kutoka na hazina hii yanakwenda tenge. Na huo ni usomi wa riwaya ya Chozi la Heri na mimi msomi Athman Juma Khalif. Shukran jazila. Asante Mwalimu Juma Khalif kwa shairi hilo kuweza kutugania hapa studioni. Mtazamaji, wakati wageni wangu wanaondoka, mie nitabakia kuweza kukupatia taarifa kuu ifikapo hapo mwendo wa saa 7. Asanteni sana kwa kuweza kufika. Huo ndio utamu wa lugha ya Kiswahili. Maanake kuna mambo mengi, kuna kiba maneno, kuna mashairi na usanii kwa ujumla. Kwa hiyo mtazamaji, kwa heri kwa siku ya leo, lakini tukutane hapo saa 7 nikikuletea taarifa kamili.